Jina naitwa Ronald Kirui, Sub-County Police Commander wa hapa Kikuyu. Leo asubuhi tumeshuhudia ajali ya barabara katika barabara ya Naivasha kuelekea Nairobi sehemu ya Ikatano. Ajali hii ya barabara imehusisha basi ya kampuni la Eldoret Express na lori ya mafuta. Gari hiyo ya Eldoret Express basi ilikuwa natoka sehemu za Naivasha kuelekea Nairobi na imegongana na lori ya mafuta wakiwa wanaelekea upande moja. Kupitia kwa ajali hiyo tumekuwa na vifo ya watu wawili na majeruhi kadhaa. Majeruhi tumewakimbiza katika hospitali ambazo ziko karibu hapa na wengine tumewakimbiza katika hospitali ya Kenyatta National Hospital. Lori ilikuwa imeharibikia kwa barabara. Na kwa hivyo hapa unaona kuna mtelemko. Mwenye basi na vile alikuja nafikiri akachidwa kudhibiti basi sababu kulikuwa na magari mengine.